Inakuwaje mwanafamilia wa Together Line? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa amesema kwamba Diamond Platnumz ni kama vile hana akili. Diamond Platnumz ni kama vile hajitambui. Diamond Platnumz ni kama vile si mwanaume kamili, kwa sababu huwezi ukaacha mtoto mzuri kama Hamisa Mobeto kumhudumia alafu eti unaenda kununua helicopter. Hii kauli ya Mwijaku imeleta kasheshe kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na kitu kama hicho, kwa sababu Mwijaku hapa ameposti picha nzuri ya Hamisa Mobeto katika muonekano mzuri kweli, muonekano wa kwenda kabisa huo. Mtoto mbichi kweli. Hawa ndo zile timu Hamisa pamoja na timu Tanasha wanasema wao ni watu, mabosi wao ni young famous, kwamba ni young, kwamba wanaita nini, kuna jina hapo ambalo kwamba young and beautiful, kwamba young and beautiful. Hawa Hamisa pamoja na Tanasha Donokechi timu zao wanakuwa wanawaita hawa ni young and beautiful, lakini Zari Ziboswedi pamoja na Wema Sepetu hao ni maoda. Lakini vile ni wabaya wa sura. Naona bwana. Sasa Mwijaku ameposti hiyo picha katika muonekano huo, alafu anakuja na kusema kwamba alafu nasikia kuna binadamu anaacha kuhudumia mtoto mzuri kama huyu, anakwenda kununua helicopter. Anasema dunia na maajabu kweli hilo. Anasema vichaa hawatakaa waisha hata siku moja. Baada ya kusema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi kweli. Huyo akaja akasema kwani Hamisa Mobeto kazalishwa na Diamond Platnumz tu, au mbona majizo pia hamumtaji, au kisa ni bosi wako? Tuliza bakuli lako wewe, unda mdomo mrefu alafu mchafu. Anasema kama wewe ndo umezalishwa. Tayari kweli kwamba Hamisa kazalishwa na watu wawili, kwa nini kila siku wanamsema Diamond Platnumz tu? Lakini inavyoonekana ni kwamba majizo yeye anahudumia mtoto wake vizuri. Lakini vile kwa majizo kule kwenye familia ya majizo, inavyosemekana ni kwamba Hamisa Mobeto anapendwa sana na mama yake Majizo pamoja na mawifi kuliko mwanamke ambaye ni halali kabisa wa Majizo, Elizabeth Michael. Kwa tetesi zinasema kwamba Elizabeth Michael hafui dafu kwa wakwe, jinsi ambavyo anapendwa na jinsi ambavyo anapendwa Hamisa Mobeto. Hamisa anapendwa sana, japo ni mtu tu ambaye alizaa na mtoto wao na nini, lakini anapendwa sana. Labda ni mkarimu, mcheshi, mpole, hana mambo mengi na nini. Labda Elizabeth Michael ana kiburi, ajikuta mjuaji nini, jeuri, watu wazee. Kwa wakwe wale wanakuta wanaona mbona huyu hafai kabisa, na unajua. Kwa hiyo ndio hivyo, tetesi zinasema hivyo. Unaona bwana. So kwa Majizo pia inavyoonekana ni kwamba yeye anatoa matumizi kwa mtoto. Ikitokea birthday, labda mtoto wao anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, jamaa anatoa pesa. Fantasy yule anafanywa birthday kubwa na kali. Lakini Diamond Platnumz huku Hamisa kwanza apendwa na familia, lakini vile Diamond Platnumz naye ashughuliki kwa chochote event mbalimbali. Labda tu anatoa matumizi, lakini kwenye vile vitu ambavyo mtoto alitakiwa afanywe kama birthday party na nini, nakuta Diamond Platnumz ashiriki. Kwa hiyo hicho kitu kinamkela Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba tatizo wanataka aminisha watu kuwa wana hela alafu kawaida mno. Huyu akaja akasema sasa kama hawana hela, hiyo helicopter imenunuliwa kwa nini? Mwingine akaja akasema kwamba usililie uzuri baba, lilia bahati. Wanasema sasa hivi mjini swala zima ni bahati, sio uzuri. Uzuri kila hata wanasema uzuri hata mbuzi anao. Swala zima ni bahati. Kwamba je, una bahati ya kupendwa, una bahati ya kupata mwanaume mwenye nyota zake, mwenye pesa, mwenye nini akakupenda. Mwingine akaja akasema kwamba si anahudumiwa na Rick Ross. Anasema Mwijaku acha kielele wewe. Mwingine akaja akasema vichani wengi sana brother Mwijaku. Kwa sababu Mwijaku huyu anaweza kuruka, lakini sio kuruka na wewe mani. Mwingine akaja akasema kwamba sasa kaka Mwijaku, si uhudumie na wewe kama unaona kuna kijana aweze kufiti sekta yake. Anasema nawe unaweza kumsaidia. Huenda yeye si kwamba anasema kwamba sasa Mwijaku si uhudumie na wewe kama unaona kuna kijana aweze fit sekta yake, nawe unaweza msaidia. Huenda yeye si apendezo.
si kwamba wenda yeye si pendezo lake, wewe unaona ni pendezo lako. So msaidie Diamond Platnumz, atakushukuru sana. Kwa sasa kwamba rafu mara kuwekeza kwa msanii ni shida kimaendeleo. Kwani wewe ukiwa mzuri kwa watu utazidi kuwa juu kwa juu? Sijui maana gani huyo. Mwingine akaja akasema hicho ndicho cha kwanza na unachokiwaza, pumbavu zako wewe, utakufa maskini kukitegemea wanawake. Kwa sababu kama ashindwa kumhudumia mama yake na watoto wake, aja ahudumie eti wachangudoa. Kwa sababu kwamba mhudumie wewe, kwani hata wewe si mwanaume kama huyo anasema kwamba kama huyo aliyeacha kumhudumia. Hivi Diamond Platnumz akisema awahudumie, kwamba hivi Diamond Platnumz akisema awahudumie aliopita nao, si atahudumia kijiji kizima? Anasema mdomo koma mimi jamani, kuna jera. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba usikubali kuwa na sura kushindia, yaani biashara matangazo. Kwa sababu kwamba wewe bwege nini, nenda wewe kwa Diamond Platnumz akakuhudumia. Mwingine akaja akasema wewe una pesa, wacha watumie pesa zao bwana. Mwingine akaja akasema kwamba hebu muache HAMISA wa watu jamani, mbona namfuatilia sana Mwijaku? Kwa sababu kwamba helikopta na yeye nini cha maana? Anasema mhudumie wewe, mwenzako atumie. Mwingine akaja akasema kama unaona wivu mzee, vaa na wewe hivyo, kwamba vaa na wewe uhudumiwe. Kwamba kama na wewe unaona wivu, basi vaa na wewe hivyo uhudumiwe. Mbona huyo kama wewe tu? Anasema shepu nayo tena kali kuliko hata yake. Mwijaku. Mwingine akaja akasema yani wewe ndo unamshusha HAMISA kabisa thamani yake, kwani lazima awe na babati? Anasema unaboa sana yani. Kwa sababu kama mtoto mzuri wapi, wanakuaga wazuri kwa picha tu hao, lakini ukiwaona live kwa video hakuna kila kitu. Mwingine akaja akasema kwamba Rick Rose yupo, shida iko wapi mzee? Haya bwana.